Antonio apigwe na nyonywe kabisa leo. Mimi ni Mkenya lakini leo niko na Mandonga kwa sababu Mandonga ameleta hype mpya kwa boxing. Wanyonyi alikuwa wapi? Eh, leo akipigwa ni sawa tu. Tuliona Mtanzania mmoja akisema kuwa wamsamee Mandonga juu anapiga tu kelele lakini kupigwa na atapiga. Ni mbaya, unajua tulikuwa tizi na yeye asubuhi, tumetrain, nimemwangalia nini mimi kama nini super sub coach wake. Tumekuwa kwa gym the whole time na Mandonga ko sawa. Leo ni ile siku. Leo ni mtu kupigwa kama ngoma ya harusi. Mandonga. Yeah. Congratulations Mandonga, mambo vipi? Congratulations nimekubali hapa Kenya, nchini Nairobi. Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Eh bwana, hii media aliwaahidi kwamba ilikuwa maneno mingi, mdomo umezidi. Nikamwambia sio mdomo tu. Kuna muda wa mdomo kupiga promo. Alafu kuna muda wa kazi. Mimi kufika Nairobi ndoto yangu kwa Mungu. Ndio mara ya kwanza na Mungu amenikamilishia ndoto. Nikija mara pili, muandalieni kaburi, wanyonyo kaponyeka, ni wanyonyo. Sasa ni wanyonyo. Kenya nzima imuite wanyonyo. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Ni kila sehemu nayoenda, pambano langu nakuja na 10 na slogan mpya. Na kila slogan lazima ifanye kazi. Mwaka jana nimetoka katika slogan ya Peresu Peresu ndani ya Tanzania, nchini Arusha, mkoani Arusha. Sasa niko ndani ya Kenya, mkoa ndani ya nchi ya Nairobi. Hapa Nairobi Kenya, Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Niliwatangazia wote kwa furaha tele na upendo na sio amekuaje? Nishakuahidi kwamba nampiga. Ataka anapigwa, anataka anapigwa. Unaamini wewe? Unaamini? Eh, ndio leka uthibitisho huo kwa Kenya. Kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mifuko ya mabomu. Inaitwa sugunyo. Hii sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka. Awali wa Kenya wengi walikuwa naamini kwamba unapiga na kimdomo lakini wamejionea. Eh, bura bura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani nimemwoji kama mimi leo hapa? Hakuna bondia yote aweza kupromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya. Na kwenda Tanzania mwezi wa 4 narudi tena Nairobi. Na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kabla yake ilikuwa wapi? Mwekeni pale. Mandonga mtu kazi, nitakuja na ngumi nyinginewe. Sio sugunyo tena. Unaambia ni mashabiki umejaa hadi pomoni. Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa support yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga mtu kazi. Namshukuru babangu.